بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tumezungumza katika kipindi kilichopita namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyookoa Bani Israila wakiweko pamoja na mtume wao Sidna Musa alayhi salam na namna gani alivyomwangamiza adui yake Firauni katika bahari kwa namna ambayo Firauni mwenyewe hakutarajia. Banu Israila wavuka na Sidna Musa alayhi salam venda upande wa pili, ngambo ya pili ya bahari ile ambayo walivuka. Walipofika pahala wakaona kwamba sasa Firauni ndio ameshakuangamia na sisi tumeshafika pahala ambapo tutakuwa huru, sasa tutaweza kufanya tutakalo. Basi hapo wakawa wakifikiria kwamba sasa sisi tumetoka katika pahala, katika mji, tuko pahala gani sasa hapa. Bani Israila walivyo, yani watu ambao wamezalikana nao kupitia kwao Mayahudi, ni watu walikuwa asili yao ni watu ambao wana ushindani, ni watu ambao walikuwa hawana shukrani, na mpaka leo tunaona matatizo mengi ambayo hutupata Palestina kule, watoto wadogo huuliwa, mama na watu wazima na vijana huuliwa kwa ajili ya Bani Israila tu peke yake. Mayahudi watupeleka mbio paka sasa, na wakati tangu Sidna Musa alayhi salam hapa, licha ya kwamba Sidna Musa ameokoka na Firauni, haogopi tena masala ya Firauni. Sasa ataka kuanza tena ninio mambo mapia na watu wake ambao walitoka nao huko kwa Firauni. Hawa walikuwa ni watu wakiketi mijini katika sehemu za mji mkubwa wa Misri. Sasa wametoka na Musa, watembea barabarani, watembea katika majangwa, sehemu hakuna tena mji, hakuna tena majumba. Wakaanza kukereka kwa ajili ya jua. Jua likawa limekuwa ni kali kwao, sababu wamezoea jua likiwa kali ingia kwenye nyumba akapumzika na ile jua. Lakini sasa jua liko ni kali na wako katika majangwa ya Arabuni, si sehemu ambazo zina miti mingi ya kuweza kujificha kila wakati mtu. Wakasumbuka kwa jua. Basi Sidna Musa kaombea Mungu, kikaja kiwingu. Kiwingu kikawafinika, ikawa wao watembea chini, kile kiwingu chaleta kivuli chini yao ili wasipate kupigwa na jua. Ndio namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapenda. Mara wakifika mbele kidogo, wameanza kusikia kiu. Kiu kimewashika na wamehitaji maji kwa hali nzito sana kwa safari zile walizokwenda. Wakamwomba Sidna Musa alayhi salam, bwana sisi tumeshindwa sasa. Sidna Musa alayhi salam akawaombea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Sidna Musa, piga bahari hiyo kwa hiyo fimbo yako. Hiyo hiyo fimbo yako ambayo nyuma huko tulikwenda ukashindana nayo Firauni. Ukashindana na Firauni ikawa atabadilika iwe nyoka. Ukaenda pahala ukapiga, kulikuwa kuna bahari kabaki ikawa ni nchi kavu. Sasa leo hapo ulipo ni pahala hakuna maji, lakini tukua hiyo fimbo yako uliyoshika, piga kuna jiwe hilo, lipige ili jiwe litapasuka litoke maji tundu amandia 12. Wale Bani Israila makabila makubwa walikuwa ni 12. Basi ikawa kila kabila litapata pahala pake maalumu pakuna. Mwenyezi Mungu alikuwa hataki kuwe na balaa kwamba watu pengine wapijane wala kila mmoja apate angalau zile ni sehemu mbalimbali, isiwe pahala pamoja watu wavikiane. Akawagawanya kusudi ili kila mmoja aweze asisumbuke. Basi wakaenda kila mmoja akienda wakaona pahala pao walipopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mipango yake
ya ghaibu. Basi wakienda tena mbele, wakaanza kulalamika masala njaa. Bwana, sisi tusikia njaa, tumetoka sehemu, hatukujipanga, sasa tumefika huku, njaa imetushika. Sayyidina Musa alayhi salam akawaombea chakula kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa kile cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye asimkatalie Sayyidina Musa alayhi salam, na akawaletea chakula, akawaletea katika mti kukahutoka aina ya matunda matamu, yani aina ya utamu fulani katika mti maalumu, wakahuenda wakiwakinwa, wakiambua kile kitu ambacho ni kitamu, wakinwa. Yani kama tuseme kama namna ya halua, ama kama kitu ambacho ni kama kusema pene, kama ile katika miti kuna kitu chaitwa samgha, kuna miti mingine na samgha, ama kuna ile kama maji yale miti yakishikia kitoka, kisha baadaye ufanya kitu kikubwa, fura namna ile, kikawa maringine huwa ni gamu, maringine huwa ni aina ya madawa hutumika. Lakini hiko hii wakati wana Nabii Allah Musa alayhi salam, miti yalitoa zitu kama namna hiyo, lakini ikawa ni kitu ni tamu, kile kinachopatikana ni chakula, mtu aweza kula na akafaidika nacho. Upande pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaacha tu peke yake wakawatapata hivyo vitu vitamu, bali aliwajalia ikawa ndege waweza kuwachukua kwa wepesi. Wakitaka tu ndege huyu wamfanya namna haraka kwa wepesi, wakaweza kumshika na wakala kile chakula chojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bani Israila wakaendelea na hali kama hini, lakini ni watu tayari wamesha wana nyoyo zao zilikuwa si nzuri, na ni nyoyo pengine tuweza tukasema pengine ule utumwa waliokuwa chini yake, ile idhlali waliowekwa, ama ni vichwa vao tu, kwa kuwa ni kama Mwenyezi Mungu alivyowasifu kwamba ni nyoyo zimesusua, zimekuwa ngumu. Basi wakawa kile neema waliotewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake hiki ni chakula kinavyosemekana chatoka peponi, si chakula cha kawaida, ni chakula cha kutoka peponi. Nyie mmepata kitu kizuri kwa wepesi, hakuna dharubu kwenda kupika wala dharubu kwenda kuinda, ni mambo mapesi mwaletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na iko kama nao ndege ni si chakula cha kupika, ndege ni mambo ya kuchoma mara moja na nini, watu wakala, si kitu kwamba ni chakula za dharubu. Lakini kwa kuwa hawana shukurani, wakaanza kumlalamikia Sayyidina Musa alayhi salam, wakamwambia, bwana, sisi tumezoea thaumu, tumezoea vitunguu, tumezoea mboga mboga zetu kwa tukizila, dengu kunde vitu tena tuko tukila, sasa leo sisi mbona tuala vitu hivi tu peke yake? Wakawa watamshangaza Sayyidina Musa alayhi salam, awaone nyinyi Mwenyezi Mungu amewaletea vitu kutoka peponi, chakula cha peponi, chakula kitamu, chakula hakina madhara, hakina gesi, hakina harufu. Nyinyi mtaka vitu ambavyo vina magesi, makina madengu hayo na kunde na mamboga mengine. Sawa, mboga pengine kuna vitu vingine vizuri. Lakini ukiangalia vitu vingine mlivitaja kina vitunguu na nini, vitu vina harufu mbovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea vitu vizuri vya starehe. Nyima takwenda kule vyakula vya kulima kule katika idhilali mlikuwa iko nayo. Lakini Banu Israila walikuwa hawasikii wala hawaoni, isipokuwa wafanyiwe lile watakalo. Ikawa wao wataka, bado sisi bwana tunataka chakula chetu kile kile bwana, hatutaki tena kula za kula hizi zizuri ambazo umetuletea, sitaka kurudi kule kule kwenye chakula chetu cha kawaida. Wakawa sasa watafuta na sehemu sasa, bwana, sisi tutaka kuna pahala kuishi, mbona tunatembea tu, sisi hatuna pahala pa kutembea. Wakaambiwa, basi haya bwana, kijiji hicho, kitongoji, kijiji kidogo hicho, ingieni ndani mule mtakacho, kila kitu kiko hapo. Wakawa wamekasirika, kwa nini sisi tuambiwe tuingie katika kijiji hichi, tutaka kijiji kingine? Yaani kila waambiwalo ni watu hawana shukurani,
wakipoa hichi waitisha hichi, wakipoa hichi waitisha hiki, mpaka ikawa Sayyidina Musa alayhi salam ni mwenye kudhikika. Lakini Sayyidina Musa alayhi salam asubiri, sababu yeye ni mtume na ajua majukumu yake ni makubwa na ni mazito. Ikawa huambia kwamba ingieni katika kijiji hicho na muombe Mungu na muombe istighfari. Ikawa atangia katika kile kijiji, lakini kwa lazima, hawana namna. Kitangia pale katika kijiji kile waingie wapi? Akawa atangia bila khiari yao, ni lazima, ni basi tu, hatuna budi. Na walikuwa wameamrishwa kwamba waingie kwa uzuri, kwa nishati. Wakaingia kwa kutambaa, maana yake waingia kwa kujigagaza namna hii, hawataki kuingia sawa sawa. Wakaambiwa wazungumze maneno mazuri, wamuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Wakawa wao wanabadilisha ile maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia, wakabadilisha maneno kunena maneno mengine ambayo sivyo walivyoambiwa. Alhasil, yani walikuwa ni watu majeuri, ni watu hawasikii. Na mtu yote ambaye hasikii na ambaye ni jeuri, ambaye kiamba neno hubadilisha, basi mwisho wake utasikia Banu Israila watakavyokuwa. Basi wakaingia katika kile kijiji, na walipoingia katika kile kijiji ikatokea balaa kidogo, wakapijana. Ikatokea mtu akauliwa katika kuonyesha inadi zao Bani Israeli. Bado mtu ameuliwa, ule mtu alipokufa wakaanza kuulizana nani aliyekufa, hawamjui nani aliyekufa. Wakamwambia kwa Musa alayhi salamu, wakamwambia bwana, tufanye na simu namna tumjue aliyeua huyu mtu. Ameuliwa lakini hatujui nani ambaye amemuua, kwa hiyo sisi bwana tunataka kumjua aliyeua nani. Tumejaribu kumtafuta hatukumjua. Sayyidina Musa alayhi salam akawaambia kwa babana, nyinyi tindeni ng'ombe. We Musa, sasa tucheze shere? Watuambia sisi tumekwambia kuna mtu amekufa, watuambia tuchinje ng'ombe. Sasa manake nini? Mbona maneno haya sisi hatuyaelewi? Ikiwa mtu amekufa, mafurudhi tuambie nani aliyemuua, lakini watuambia tuchinje ng'ombe. Sisi tumemkosa mtu, tukose na ng'ombe tena? Mbona maneno yako hatuyaelewi Musa? Tutezeana sisi? Akamuuliza Sayyidina Musa alayhi salamu namna hiyo. Na lahali Sayyidina Musa sio aliyokwenda kuwaomba, ni maombi aliyokuwa kumwomba Sayyidina Musa. Musa anawaambia bana, chinjeni ng'ombe, ndio amri ya Mwenyezi Mungu, si mimi, si maneno yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu hayo. Ngiko maneno yangu sawa, ngiko kwa mwingine bana tuchezeana, lakini ama maneno ya Mwenyezi Mungu. Ikawa sasa haya basi, madamu maneno ya Mwenyezi Mungu sawa, basi hatuambie ng'ombe mwenyewe kuna namna gani. Waka sasa badala ya kufanya tu walikuwa wameamrishwa tu watinde ng'ombe, ikawa sasa wauliza maswali mingi. Ng'ombe mwenyewe kuna namna gani? Ng'ombe mwenyewe tuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mkubwa sana wala si mdogo, ni kati na kati. Ng'ombe mwenyewe rangi yake ni gani? Sasa sishamaliza hili. Kwani ng'ombe kuna tofauti gani? Tukijua ng'ombe mweupe, ng'ombe mwekundu, ng'ombe ni mkubwa, ng'ombe ni mdogo. Si nimeambia mtende ng'ombe tu. Lakini bado maswali mingi. Rangi yake ni gani? Akamwambia Sayyidina Musa, ambaye basi rangi yake ana manjano manjano, ukimwangalia rangi yake ang'ara, ana manjano manjano. Haya basi. Wakaenda tena. Bana, sisi tuona ng'ombe bana ametuninio bana, ametutatiza. Tujui ng'ombe sampuli gani mtaka wewe. Yeye ameshaambiwa tendeni ng'ombe kiasi fulani, rangi fulani, mwataka tena kuuliza. Mwataka utakuuliza kitu gani tena? Basi Sayyidina Musa alayhi salam akawafafanulia tena zaidi. Akawaambia huyo ng'ombe si ng'ombe aliyochoka, wala si ng'ombe anayefanya kazi sana. Ni ng'ombe ambaye ni ng'ombe wa kawaida, ni ng'ombe ambaye mwenye nguvu zake za kawaida. Basi na hana kazi nyingi, hafanyi kazi nyingi. Basi hapo wakasema kwamba basi inshallah hapo tushamfahamu sasa huyo ng'ombe mwenyewe, na inshallah tutamtinda. Tutaangalia baada hapa Bani Israeli walisema kwamba watamtinda huyo ng'ombe, tutaangalia itakuwa vipi, atampata ng'ombe mwenyewe ama ataendelea bado kuuliza maswali mengine, na huyo aliyeuliwa tutajua nani aliyemuua baada tukikutana tena katika kipindi kijacho. Shukrani.